ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa ume wakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Kombe la Shirikisho Tanzania ama Azamu Sports Federation Cup. Ni miongoni mwa michuano ambayo hadi hivi sasa ikiwa inaendelea kibabe sana, na tunaona kila klabu ikiendelea sana kufanya maandalizi yake mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba inafikia yale malengo ambayo waliweza kujiwekea. Lakini hadi hivi sasa kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo wakiwa na kibarua kizito sana leo hii zidi ya Mbao FC, na hadi hivi sasa tunavyozungumza tunaona mchezo huo ukiwa umeweza kufanikiwa kwanza rasmi, na tunaona mapambano yamekuwa makubwa sana, kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapata nafasi mzuri na ili iweze kufikia kwenye yale malengo ambayo waliweza kujiwekea. Lakini hadi hivi sasa mchezo huo ukiendelea vikali sana kutokea kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na tunaona hadi hivi sasa kila timu ikiwa inacheza kwa tahadhari kubwa sana na nia na mazumuni makubwa sana ili isiweze kupoteza nafasi kwenye mechi ile ya leo. Lakini pia tuseme ya kwamba ni hatua ambayo tunaona ikiwa na uhitaji mkubwa sana, hatua ya 32 bora tunaona ikiendelea sana kunguruma, na huku kila timu ikiwa inahitaji kwamba kuweza kufanikiwa kusonga kwenye hatua inayofuata. Ni hatua ambayo tunaona kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufikia yale malengo. Lakini pia tukitazama hasa kwa upande wa klabu ya soka Yanga, tukumbukia kwamba Yanga hadi hivi sasa ni miongoni mwa timu ambayo tunasema kwamba haishikiki, kama ni gari limekwishaweza kuwaka moto baada ya kusukuma kwa muda mrefu sana, limeweza kupamba moto, na hadi hivi sasa kila litakapoweza kukutana na timu yoyote basi linaonyesha kile kipigo, yani na maana wanapata matokeo mazuri. Je, leo hii itatokea kitu gani? Yanga watafanikiwa kuifunga Mbao FC kutokea kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ama itakuwaje? Basi tuseme kwamba dakika 90 zitatupatia majibu yote kuhusiana na mtanange huu wa kibabe sana, kwa sababu kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapata ushindi mzuri na ili iweze kujiweka kwenye nafasi inayofuata. Lakini pia tukirudi kwa upande wa timu hiyo ya Mbao FC, nao wanahitaji kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wa leo ili waweze kujiweka kwenye nafasi iliyo mzuri zaidi na nafasi ambayo iliyo bora, na kama watafanikiwa kupata ushindi basi tuamini kwamba moja kwa moja tutazungumza mengine. Na hii basi, hiyo ndio takwimu ya mchezo wa leo. Hadi hivi sasa tunazungumza, tunaona mapambano yamekuwa makubwa sana na pande zote mbili zikiwa zinapambana, lakini kinachofurahisha kwamba ni nidhamu ya mechi ya leo, wachezaji wote wakiwa wanacheza kwa tahadhari kubwa sana na wakiamini kwamba kuheshimia ndio jambo la msingi. Kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Na hii ni michuano ya Azamu Sports Federation Cup, na tunaona kwamba kila timu ikiwa inatekeleza yale majukumu yake. Basi kikubwa gusana neno subscribe, lakini pia hakisha unagusana kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto, na moja kwa moja tukurushia matokeo hapa hapa kupitia Kibwa Online TV. Asanteni kwa harini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.